hatununui, hatubebi na gari, iko pale huko, hata huko kwa kiwanja iko. Hata kwa barabara mawe iko. You don't use an expense. Hatutumia pesa ya serikali kuchukua mawe. Na chunga nguvu yetu kuchukua ma? So I'm requesting you, Mr. Gacheta na Kindiki, mwanguke mapema sana Jakaranda saa 1:45. By 15 minutes, we are done with you guys. Na pona bembeleza, imefika mahali, nyesa matako, nyage ni kunyegesa, nigusa pande mini. Kwa majina, anaitwa Chairman Goons Maketa Malosa Jakaranda Express 002. My agenda here is, kuna kitu hapa nilisema, did Kenyans reject Raila 5 times? As per alleged by Gacheta. Nataka kuambia Gacheta, it is only a tell na watu wakuna meno mbaya will reject Raila, si wa Kenya. Gacheta, is only watu wakuna meno mingi kama wewe, ukiongeza na ule kofia yako, alafu mtu mwingine amesema kitu mbaya sana. Hatunaomba serikali. Hapana omba serikali, tunapiga serikali. Na niko na ujumbe kwa Raila Molo Odinga. Nilikuambia usilete karatasi ya kusaini, mimi nataka mawe. Alafu leo mtu ananiletea karatasi. Atuweka kidole hapa. Paka siku gani hata nasikia lugha? Tukipiga kura halali hawasikii. Tukienda kwa siri kwa sheria hawataki. Alafu bado naleta sheria nyingine. Leta mawe tujaze tumezoea kukufa. Unajua runda ndio mtu anakufanga mara moja kwa mwaka. Ama Karen. Huku kwetu kifo is part of ourselves. So tafadhali Mr. Kindiki tumekaribisha sana kwa hiyo uwanja ya ngoma ya vita. Usikie venye iko. Juzi tumezoa sana na kujeni kidogo kidogo musikie hii ngoma. Because nobody can stop reggae. Na hii reggae ni mawe. Wana mawe power. Wana mawe power. Wabunduki chini. Wewe Wednesday. Wednesday. Mtajua mawe ni nini. Hatununui. Hatubebi na gari. Iko pale huko hata huko kwa kiwanja iko. Hata kwa barabara mawe iko. You don't use an expense. Hatutumia pesa ya serikali kuchukua mawe. Na chunga nguvu yetu kuchukua ma? So I'm requesting you, Mr. Gacheta na Kindiki, mwanguke mapema sana Jakaranda saa 1:45. By 15 minutes we are done with you guys. Na pona bembeleza, imefika mahali, nyesa matako, nyage ni kunyegesa? Niguse pande mimi nikuguse pande ile. Mambo yaendelee mbele. Na Kenya ya kesho itajengwa. Tafadhali, you are not going to deny us our right. Hata muruke juu, mupae juu, mwele trailer, hiyo haina shida. But I'm telling our brothers and sisters who are in the police department, be disciplined enough. It is called disciplining force. You cannot shoot a child of from three. Mutaana atia, ana makosa wa mama. Unapiga mama, mama kuna kitu tamu, wewe unafukuza. Utakataje, utakataje nasi, utakataje nasi. Niko na sira mingi sana hama polisi. I don't understand which language you understand. Ndiyo kumuna kumbe kitambi likuwa ni D. I'm from one drop out. You are not learned, you are thick in mind. Alafu na vasi vile anakuja kuwa watu. Watu wako innocent. Ninjai mewasukuma sira ila mewatuma na watu wakose kutumia lugambari, kwamba Raila natumia watu wa mandamano. Kama njani atuwa mukamu paka nabewa mawe, anajua kubewa mawe sahi mukamu. Kwa unasikia aje, kwa unasikia aje. Ninja, tumbo yetu, si Raila Molo Odinga. Imetoa nyoka pengoni bana. Nyoka imetoka inje, njaa imemuwoka kwa simu. Sasa tunaenda inje kwa sababu ya tumbo. Wewe tangu lini, mwaka gani, umwaisikia, mukamba, ameenda kupiga mtu na mawe. Ira undi hii njaa ni noma. This is the agenda of today. Njaa, mpaka mkikuya amewacha mrutina, amewacha bukima kwa uwanja, noma. Kindiki jipange. Asanteni sana, na Mungu, mimi sinaenda kanisa mpaka ile siku. Kindiki atakufa na Gachagua na Ruto, ndio nikanyaga mlango ya kanisa. Jui Mungu atuoni. Tunabaki na hila peke yake. Mungu atuoni. Kwa maana unatuona. Si uwei watu. Asante sana Mungu unisamehe lakini. Hiyo ni ukweli. Thank you Madam Speaker. May God bless you.